Yeah, na kuna moja kati ya clip zako nilikuwa naona huko na baadhi ya watu, kuna muda una dance na kuna muda umeacha hata kuzile project zako za kuongea. Na kuona unaanza kabisa kufanya project za uigizaji kabisa, unaigiza sasa hivi. Je, sasa hivi umeamua uingie kwenye uigizaji moja kwa moja au bado unagusagusa? Kidogo naongea, kidogo kwenye uigizaji. Ah, kuongea siwezi kuacha. Ila kwenye uigizaji ndo naelekea huko, kwa sababu sasa hivi unajua unapokuwa unafanya sanaa inatakiwa unabadilika. Kuna mbuna kuja huku, unakuja huku, unakuna hamahama. Mradi watu sifanini, wasikuzoe. Hata mashabiki zako, wanapenda kuwa unafanya kitu tofauti. E, yani wao wanachotaka wao fly. Hajarishu naimba, au unaigiza, unafani. Mashabiki wanachotaka wao ni kufurahi basi. E, kwa hiyo na mimi natumia njia tofauti mradi niwafurahishe. Ya, hivyo. Na jioni kikuliza ni kuna makomedian wengi ambao wanafanya vizuri kwa hapa Bongo. Jioni komedian gani ambao unatamani leo kesho akisema Selemani Makome njoo tufanye kazi, utajiuliza utasema kaka tufanye kazi. Ah, makomedian wote wa Kibongo na wakubali. Yeah. Ila kuna zaidi? Ah, hapo kwenye zaidi hapo najikubali mimi mwenyewe, lakini wote nakubali na wote naongea nao, tunaongea nao vizuri na yani tuko vizuri na wote kifupi. Yoyote naweza nikafanya naye kazi na yoyote natamani fanye naye kazi. Je, yes, sanaa inalipa? Ah, sanaa inalipa. Wewe ni mzee sasa hivi watu wanatembea mandinga kwa sababu ya sanaa. Eh, sanaa inalipa mzee wangu. Sasa ile swali nataka nilete kwa upande wako. Kama Makombe, kama Makombe, wewe kwa upande wako sanaa imeshakulipa? Ah, sanaa bana. Ishanilipa. Na nataka nitambue kwa sababu ni msanii na ni mchekeshaji. Kwamba katika sasa hivi watu wengi wameingia katika tasnia ya uchekeshaji kwa sababu imekuwa ni tasnia ambayo inapendwa sana na inakubalika sana. Hivi je, unawachukuliaje wale waigizaji ambao umewakuta katika game? Unachukuliaje? Je, wewe unataka uwe kama wao au wewe unataka Makombe basi uwe zaidi yao? Mimi nataka kuwapita kwa sababu naona wanambwela. Mimi nataka niwapite. Ila wao na appreciate na nawakubali na wapigia saluti kwa sababu bila wao tusingejua nini maana kuchekesha, unajua eh. Kwa hiyo wao nawakubali kwa sababu ametufungulia njia, kwa hiyo heshima kwao, saluti kwa mabrazi. Je, mahusiano yako uliokuwa nayo hajawahi kuwa changamoto katika tasnia yako ya comedy? Mahusiano gani? Yani maana kuna kila kitu kina mahusiano. Sasa sijajua mahusiano gani. Hapa tunamaanisha bwana ya mume na mke au mchumba kwa mchumba? Huko bwana, huko mimi sijafikia huko. Ila nilikuwa nayo moja hivi akaniacha kwa sababu ya kikwembe. Alafu mimi bwana nilimblacklist. Yaani yule mwanamke ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa nampenda kifupi. Halafu sikutaka ajue kitu ninachokifanya. Sasa mwisho wa siku tumeenda sehemu kula. Umeona? Tulivyoenda sehemu kula, akaja jamaa akaniuliza, "Bwana wewe ndo Makombe?" Sasa yule mwanamke jina la Makombe halijui. Umeona? Alikuwa halijui jina la Makombe. Akanambia, "Bwana wewe ndo Makombe?" Nikamwambia, "Mimi hapana, sio mimi." Jamaa akamwambia, "Kama nakufananisha na jamaa mmoja hivi namuonaga TikTok anachekesha kweli, mimi namkubali. Kama ndio wewe bwana, kubali tupige picha." Umeona? Ah, mimi nikamwambia sio mimi. Kwa sababu sitaki yule mwanamke ajue. Sasa bwana yule mwanamke akajua. Para kujua. Ikawa imeisha hapo, tuka flash. Tumeondoka, tumefika nyumbani. Akaniona rafiki yake kaniweka status. Alafu akaandika, huyu mshikaji mimi namkubali vibaya mno. Umeona? Sasa yule mwanamke akaangalia, wewe anamkubali mshikaji huyu. Yule mwanamke akaangalia clip na huyu si sere kweli huyu. Huyu sere huyu. Basi ikabidi aje anionyeshe. Akaambia, "Sere, hivi siku ile hotelini siku ile yule jamaa alisema anakujua ukamkatalia. Si ndio wewe huyu?" Nikamwambia, "Yupi huyu?" Nikamwambia, "Ndio mimi." "Sasa kumbe wewe unachekesha afu je kuniambia?" Nikamwambia, "Samani mama jari kazini." Siku hiyo kifupa tukuelewana vizuri, umeona? Sasa marafiki zake sasa waga wakiniweka status anaumia apendi, umeona? Akaambia, "Basi chagua kimoja. Uachane na mimi." Umeona? Uniache mimi. Usifanye, yani uachane na mimi ili tunanili, yani acha comedy ili endelee na mimi. Au uendelee kufanya comedy unikose mimi. Nikanuka mtiani. Mtiani. Nikamba, "Sasa mama sikiliza cha kufanya. Niache nifikirie kwanza. Kama mtoto wa kiume siwezi kutoa majibu moja kwa moja. Niache nifikirie." Imeenda. Akaambia, "Kwa mpaka sasa hivi hujafikiria tu mpaka sasa hivi?" Nikamba, "Wewe unaonaje?"
akasema mimi siwezi kuwa na mwanamume mtandaoni, kama vipi tuachane, umeona? Kwa hiyo bwana ikao hivyo bwana, kani nimemkosa kwa sababu ya comedy, kwa sababu yeye hataki kuwa kwenye mahusiano na mwanamume mtandaoni. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Ya hapo kwenye mahusiano imekaa vizuri sana. Na je, wewe ni mshabiki wa timu yoyote hapa Tanzania au wewe ni mshabiki wa mpira? Ah, mimi bwana ni mshabiki wa timu. Mimi mshabiki wa timu. Timu gani ambayo unashabikia? Mimi Simba Msimbazi. Mimi Simba damu. Ya tukitoka basi hapo katika ushikaji, katika ushabiki, nataka turudi sasa katika maisha yetu ya sanaa ya kawaida. Kama Makombe tunamuona mtandaoni ni Makombe ambaye ni muigizaji mzuri tu. Je, Makombe, hivi sasa una project yoyote ambayo unategemea labda uifanye katika sanaa, au bado tuendelee kukubakisha pale pale TikTok katika usika wako wa Makombe? Ah, hapana, sipo TikTok. TikTok kwa sasa hivi muda wote nahama na hamia YouTube. Kwa sababu project zipo kibao na kuna watu pia wanataka kuwekeza kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo YouTube pia watu wajiandae kuniona huko kwenye mitandao ya YouTube. Na kwa hili ni swali jingine ambalo lihusiani kabisa na wewe. Kuna wasanii wa Bongo Flava hapa, kina Diamond, kina Harmonize. Hivi ni msanii gani ambaye wewe unamkubali, yani kwa upande wako kutoa ushikaji, kutoa nini, kutoa chama? Ah, hapo bwana, hapo mimi niko sehemu yote, wasanii wote mimi nakubali kwa sababu muziki wao wote nawasikiliza, wako vizuri. Ya sasa hapo kwa kumalizia, manake leo Makombe sita kuchosha, ili tupate siku nyingine tupige story zaidi. Nataka uambie kitu, kuna mashabiki ambao wanakutazama na kuna watu ambao wanakushabikia sana, wanakuangalia kupitia Nana TV. Je, una neno lolote la kumalizia nao? Bwana, mashabiki zangu nawakubali sana kuliko mnavyonikubali. Yaani nawakubali sana vibaya mno. Nyinyi ndio mnasababisha mimi nakuwa Makombe, na nyinyi ndio mnasababisha, na yani sijui hata nisemeje, ila naandaa vitu vizuri mashabiki zangu. Yo, mtazamaji wa Nana Online TV, na leo tulikuwa na Makombe. Makombe anakuambia hivi, wewe kama shabiki yake, basi amekuandalia kitu fulani kizuri zaidi. Usiache kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii. Na katika mitandao ya kijamii unatumia kama nani? Bwana, katika mitandao ya kijamii natumia jina Makombe Baba, mitandao yote, Instagram Makombe Baba, huko TikTok Makombe Baba, Facebook Makombe Baba, kote jina langu ni moja, Makombe Baba.